Acheni kucheka. Hapo kumekuaje? Iko sawa. Didi. Si urept you. Ukimwambia urept you itakuwa ni kama jina. Didi ndo anaku. Bado majaribu. Yes, did. Alikuwa kama mfano. Na wewe kalicheka. Acha usicheke. Acha kusmile wewe Malina. Lakini uzuri yeye alicheka akiwa. Wakati mliposa akafikiri mimi ndo. Yeye alikuwa makosa yangu. Hiyo misari haikuandikwa vizuri bwana. Unajua iliandikwa na ya 2, si ndio? Alafu kaandikwa action alafu tena na ya 2. Huyu anaenda wapi huyu? Wewe Maiko. Unaenda wapi? Hakuna kitu nachukua hapo. Nanza hapo kwa? Hapo nyuma kwenye mjaachie. Hapo kwa ndo mpaka mfikie kwa Didi. Hapo nyuma penye young girl. Okay. Tumalizia iteki. Before hii camera, imebakisha 5 minutes. Taka kushen. 2, 3, 1. Nanzia wapi? Nini mjaachie wapi? Hapo penye tulianzia? Hapo kwa Didi. Nakwambie yes. Sasa mimi ndo naanza. Aya sawa. Stop it, young man. Can you sit down before I... Lisa, did he rape you? Yes, he did. Eh? You see, brother, I'm innocent. It's this boy just trying to tarnish my name. Aki mnafanya nini? Malina usicheke tafadhali, usicheke. Wacha tumalize. Haya. Haya, kamera wacha kelele. Ready? Haya. You see brother, I'm innocent. Then mimi nitaongea. Ready? Action. You see, brother, I'm innocent. It's this boy just trying to tarnish my name. Stop it. You too. Keep quiet. After kukula. Si kukula. Hii inazima, inajaa space na itamaliza.